yetu ya Malindi. Mimi niko na risala za rambirambi kutoka CS wa Roads and Transport, Mheshimiwa James Masharia. Amesema poleni. Niko na rambirambi kutoka kwa Waziri Charles Keter. Amesema poleni sana. Na pia niko na risala za rambirambi kutoka kwa Mika pata kumjua Engineer Kipton. Engineer Kipton alikuwa anajulikana sana ule mji wetu mkuu wa Nairobi kwa kufanya kazi kubwa kujenga na kufanya uhandisi kujenga manyumba makubwa kule Nairobi. Na kama kijana mdogo na mwanafunzi katika chuo kikuu wakati huo, nilitaka sana kumfikia na kumsikiza na kupata mashauri kwake. Na siku moja nikaweza kupata nafasi, kulikuwa na rambi hapo kusaidia wanafunzi, na akaja kutuongelesha. Na papa akatupa motisha kubwa sana kwamba mji wa Nairobi ni wetu sisi wote. Kwamba sisi tukiweka bidii, tukiwa vijana, tuna nafasi ya kuweza kufanya kazi ama kufikia kiwango chake. Na tuliweza kupata motisha kubwa kwa kuiga mfano wake. Wengi wetu wamewahi kusoma na kufuata njia za mhandisi Kipton. Kwa hivyo family ya moja walinda jiji ya Kipton. Kwa hivyo family, I want to take part. We bring you deep sympathies and condolence from our families and ourselves. And we wish that we soul rest in peace. Ya pili,